Watu wa Mwingi, si mumesema nyinyi ndio kusema? Si mumesema nyinyi ndio kuamua? Sasa mimi nawauliza, kwa sababu nyinyi ndio kuamua, tarehe 9 mwezi wa 8, kura ni ya kitendawili ama hasla? Kura ni ya kitendawili ama hasla? Ebu nione kura ya hasla ya Mwingi, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Tunaelewana? Mwingi tumekubaliana? Tutatembea pamoja? Sasa mimi nataka niwaulize. Yaani hata hawa watu wanatuletea huyu mtu ya kitendawili. Si wametupepa ufala. Kwani huyo mtu ya kitendawili ni mtu mgeni? Sisi tunamjua. Kwani ni mtalii amekuja jana? Si tunamjua. Si ni ule amehangaisha Kalonzo? Si ni ule wa kukataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule ana mpango wa TTB Mtiala na Ria? Nimekuja hapa kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa. Naomba urafiki yenu tuunde serikali ya mwaka huu pamoja na watu wa Mwingi, pamoja na watu wa Kitui. Mutakubali tuunde hiyo serikali pamoja? Hebu nione wala anasema tutaunda hiyo serikali pamoja, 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 pamoja. Na ule mzee wa kitendawili hata sumbua nyinyi tena. Mimi nitakabiliana na yeye unyo kwa unyo. Ile kazi moja imebaki, nitawasaidia. Huyo mzee nitamuweka kwa Wilbaro Express mpaka Bondo. Tumunaona vile amemwangaisha Kalonzo. Mara anamwambia risasi moja imebaki, mara anamwandikisha sijui agreement gani, sijui mara amemwangaisha mahali gani. Ndio hiyo sasa mnasikia hata juzi wameenda wakamkoroga Kalonzo mpaka Kalonzo akasaini makaratasi, mwisho akasema hata ajui alisaini nini. Munaona ile mateso huyo mtu ameweka kwa mwambieni Kalonzo atafutane na mimi hasa tufanye kazi pamoja, wajana mtu ya kitendawili.